Habari za jioni. Huyu ni muda wa utabiri wa halewa kutoka mamlaka la kitaifa ya utabiri wa halewa pamoja na Television BC na mimi Makumba Di, mtangazaji wako halewa la leo. Mambo kuendelea kutoka masimu za nje ndio kuwa ya jua kuonekana na kuchomoza masimu za nje yetu. Lakini ripoti tulipata muda asubuhi ilikuwa ya mvua kuendelea na kuonekana kunyesha masimu kama ile Masindi na vipimo kuwa la 12.6. Simu nyingine kama sauti kuwa la 3.1 na simu nyingine kamera kuwa ya 1.2. Kuangalia sanamu za satiti ambazo zilipigwa mwasemu za nchi yetu. Semu za nchi yetu zote zilikuwa jua kuendelea kuonekana na kuchomoza mwasemu zote. Lakini muda wa asili mawingu yalionekana sana katikati mwa ziwa Victoria pamoja na semu za kwenye kaskazini na magharibi. Semu nyingine ndio kuwa jua kuchomoza pamoja na mawingu. Hebu tuangalie mwa bara Afrika. Sinikizo la juu kutoka kusini mwa Afrika endelea kuwa na nguvu na kusimama pema kweyu kuendelea kusukuma mkanda mvua kuamka juu kusogea kaskazini mwa nchi yetu na kuendelea kuangalia mvua kupunguzikana sana masehemu nyingine. Hebu tuangalie hali hewa la kesho asubuhi. Itakuwa jua kuchomoza pamoja na mawingu katikati mwa nchi yetu pamoja na sehemu zile kwenye kaskazini kotido pamoja na sehemu za kwenye visiwa vya Kabari. Sehemu nyingine zote za nchi yetu tunajia kuwa na mvua la shasha kuonekana na kunyesha. Muda wa asili itakuwa mvua kuendelea kuonekana kunyesha mwasemu nyingi za nchi yetu. Lakini sehemu nyingine kama kwenye kuzunguka ziwa la Victoria itakuwa jua kuchomoza pamoja na mawingu na joto kuwa la 29 pamoja na sehemu za kwenye visiwa vya Kabari jua kuchomoza pamoja na mawingu na joto kuwa la 26. Kaskazini mashariki ile kwenye kotido itakuwa joto la 31. Hebu tuangalie wasafiri wa miji kadhaa Afrika. Itakuwa mvua kuonekana kunyesha la shasha mwa miji kama Lagos, Addis Ababa pamoja na miji kama Pretoria. Sehemu nyingine kama Nairobi na Luanda itakuwa jua kuchomoza pamoja na mawingu na joto kuendelea kuwa la 27. Hebu tuangalie miji kadhaa duniani. Miji kama Rome itakuwa jua kuchomoza pamoja na mawingu na kuendelea sehemu za Moscow itakuwa jua kuchomoza pamoja na mawingu. Lakini ufika kwa miji kama London itakuwa mvua la shasha na joto kuwa la 24. Miji mingine kama ile Dubai itakuwa joto la 40 na joto kuendelea kuwa la juu sana na jua kuchomoza. Mimi nasema asante. Si utakapata mambo mengine kutoka mamlaka la kitaifa ya utabiri wao. Ukisikapata kwenye mtandao ambao umeonekana hapa, tuonane kesho. Lala salama.